Halo baba, shikamoo. Mimi sio baba yako. Pole sana Zubeda. Baba yako amefariki. Zubeda, pole sana na msiba. Asante mwenyekiti. Kwani hizi taarifa zimeenea kwenye kijiji hichi? Mimi ni mwenyekiti wa hichi kijiji, kwa hiyo ni wajibu wangu kujua kila kinachoendelea hapa. Usiwe na wasiwasi. Sawa mwenyekiti, acha mimi niwahi kwenye msiba. Hayo mengine hayana umuhimu kwa sasa. Sawa, wewe tangulia, sio muda mrefu mimi nitakuwepo hapo. Sawa mwenyekiti, mimi ngoja niwahi kwenye msiba. Zubeda, najua unachopitia sio rahisi, ila katika hii familia kuna mambo sio ya kuweka wazi. Mjomba, moyo wangu unauma. Yule alolala pale ni baba yangu mimi. Halafu mbona kama kuna kitu uniambie? Naomba usikate tamaa kabla hujanielewa. Baba yako hajafa kama unavyodhani. Unasemaje? Mtu amelala kama maiti afu niambie hajafa? Zubeda, kuna mila za ukoo wetu. Wakati mwingine roho hutengwa na mwili kwa sababu maalum. Lakini kama ni siri, mwenyekiti amejuaje? Zasubi mjomba, samahani kwa kuja kwako bila taarifa, ila nikiwa kama mume wa Zubeda nimeona nje nyumbani kwako nijue kinachoendelea, maana sielewi mpaka dakika hii. Katika maisha yako ulisha kufikiria kufa ujanani? Mjomba, mbona sielewi na mbona tunaweza kutishana? Hii familia umeikuta ina mila na desturi zake, kwa hiyo huo umbea utauponza. Lakini mimi ni mume wa Zubeda na nina haki kujua kinachoendelea kwenye familia ya Zubeda. Shida iko wapi? Ondoka, utanikuta njiani, tutaongea mengi zaidi, maana umeyataka. Kabla hata hujafika, niliuhisi uwepo wako.
Hii si ishara nzuri. Iwe ishara nzuri au mbaya, inategemea nani ameikamata himaya eneo hili. Mwenyekiti, umefanya nini safari hii? Na mbona mtaa umeshaanza kujaa maswali? Hayo maswali ni ya watu dhaifu. Majibu yapo kwenye nguvu. Na mpango umebadilika safari hii. Nataka nianze na babake Zubeda. Lakini tayari umeshamtoa uhai. Na unataka nini tena kwake? Mateso. Uhai sio mwisho. Roho yake ndio kila kitu. Na roho yake itanipa kile ambacho sijawahi kuwa nacho. Haya, vipi sasa kuhusu nywele wa siri kutoka kwa Zubeda, tunaupataje? Mchawi wa kweli huaga ulizi njia, ila huaga anazitengeneza yeye mwenyewe. Sasa usinilazimishe ni kuone mzigo kwenye chama changu. Nimekuelewa na nitafanya chochote kile ambacho unahitaji wewe. Samahani mzee Chifu, nimekuja nataka ushauri kutoka kwako. Unahitaji ushauri gani kutoka kwangu? Mara nyingi nimekuwa nikionekana mzembe. Nimekuja kwako unishauri kitu kuhusiana na unywele wa siri. Na huu unywele wa siri unahusiana kabisa na mpwa wako Zubeda. We koma we! Umeanza kuingia familia yangu, si ndio? Una ujasiri gani wa kuja mpaka kwangu? Sio kama naingiliana na masuala ya familia yako, ila huo unywele unahusiana kabisa na chama chetu. Kama swala chama, na kusikiza, tuendelee. Sasa ndio maana nimekuja kwako unishauri na upataje, kwa sababu mimi sina mazoea kabisa na mpwa wako. Kwa nashindwa ni jinsi gani naweza nikaupata huu unywele. Yaani ulivyosema una akili na una akili kweli. Hivi unashindwa kufikia kama Zubeda ameolewa? Sasa unaweza kujigeuza ukawa mume wake, ukaingia mpaka ndani, ukafanya chochote unachotaka na unywele wa siri ukaupata. Hapo sasa umenishauri kitu. Asante sana. Zubeda ni mwanangu. Sasa nenda ukaribu huko, hiyo aibu mimi siitaki. Inatosha mjomba. Kwani kila mtu nikimwadisia lazima ataiona bibi mjinga? Punguza sauti, unanikaripia mimi? Mjomba, nitapata sauti yangu mpaka nijue babangu yuko wapi. Ukiendelea hivi utaharibu kila kitu. Kitu? Kitu gani? Kuna kitu kingine muhimu zaidi ya babangu? Hata kama kuna njia ndogo ya kumwokoa babangu, niambie. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile.
Wajua bwana chifu, mimi kuna kitu kinanikereketa. Yaani hicho kitu kinanikwalaka hapa kwenye kugomeo hapa. Hivi wewe chifu, na ukubwa wako uliokuwa nao na hizo ndevu mpaka zinabadilika rangi, hivi kweli sisi ni wakukaa kukasubiri haka kama mwenyekiti kanakojiita mwenyekiti kiongozi wa chama chetu sisi kweli? Alafu wewe na yeye wa kwanza kukalia kiti cha enzi ni nani? Si wewe? Kwa nini wewe na umri wako usiendelee kuongoza, kaongoze kale katuongoze sisi? Ya mimi mwenyewe mimi naumia unajua. Yaani wewe unajua naumia. Mimi natamani wewe ndio kiongozi wetu sisi, si ndio? Sababu ukiwa kiongozi wetu sisi tuko tunafanya mambo mazuri. Tunafanya kila kitu ambacho kiko cha heri. Kwa sababu tuna mtu mzima na tuelekezwa na kajitoto kadogodogo kakikungu tukali. Mimi mwenyewe namtamani, au wewe huwezi kufanya mambo. Sasa nakwambiaje? Mimi ninapomtamani yule siku akiingia kwenye mikono yangu. Unajua serikali ina mkono mpana. Sasa mimi natumia mfumo wa serikali. Kono langu hili pana. Kama serikali nikimbalanganda kwenye mikono pana hili la serikali. Sijui unyelewa siri, sijui nini namtamani. Mwenyekiti muona? Mimi nilimiambia huyu anakuja sasa hivi. Hata muda mrefu achukui. Alafu sasa kwa taarifa yenu niambie, huyu bwana huyu hata akifa haozi. Akioza maiti yake hainuki huyu. Chiko kwanza alipotupia kwanza. Ikatupia kidani, kijajuu pale chini pale, yani something together blades. Ina maana ukivuta bangi unanona mimi mtoto mwenzio, si ndio? Nisikilize wewe. Mara nyingi ulikuwa ukikutana na mimi unauvaa uso wa simba. Lakini akili zako za sisimizi. Chifu, nadhani unajua kuwa hiki kiti cha enzi na enzi kinahitaji mmiliki. Na muda wako wa kukimiliki ulishaisha. Sasa hivi ni muda wangu. Kwa nini haukunjui nafsi mimi nimiliki sasa hivi? Mwenyekiti, ina maana unataka kukamilisha vitu vyako kupitia mdogo wangu, si ndio? Hiyo nafsi uliochukua inatosha. Mwacha akae papa kitandani. Nitaigiza msiba mpaka mwisho. Habadani aslani. Umeona? Sio umeona mambo yake haya? Mimi nakwambia nilipofika tu hapa nimeanza kumwambia tu mheshimu yule bwana mwenyekiti. Huyu kwanza eji imeenda. Atakiwa kupisha wewe madaraka kwa sababu wewe ni kijana mzuri, kijana ambaye unatuongoza kwenye njia zilizokuwa nzuri, kazi tunaifanya vizuri na tutuma vitu vizuri. Haya. Umeona sasa? Mimi niliajua haya muda tu kwamba itatokea mambo haya kuja kuniumiza noizana. Yaani yule bwana yani yule bwana. Wewe. Koma sava. Mjomba, za masiku tele mjomba wangu. Na wewe pia unafika paka huku? Ndio. Nilikuwa naenda stendi kubwa kununua chakula cha kuku. Ila samani sana mjomba wangu. Kama hii sio sehemu sahihi ya kuzungumza haya ambayo tunazungumza hapa sasa hivi. Ongea na kusikiliza. Mjomba, Zubeda alinipigia simu na kunieleza kuwa nyumbani kuna shida kubwa sana. Lakini nilipomuuliza kiundani zaidi, alishindwa kuneka wazi. Sasa sijajua nyumbani kuna shida gani mjomba. Hivi Zubeda anafikiri gani? Si nilimwambia simwambie mtu yoyote. Asimuishe mtu? Kwa maana gani mjomba? Fika kwanza nyumbani.